the Deputy President of the Republic of Kenya and all protocols observed. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Kwa rafiki yangu Cynthia, congratulations. Na kutuleta hapa kushukuru Mungu kwa kujenga kanisa. Tumejifunza mengi. Mungu akubariki sana. Ya pili naibu wa rais. Tunataka kushukuru kwa sababu umetushika kama viongozi wa Nandi. Na Nandi Hills inakungoja sehemu hile. Hapa nimefika tujenge hii kanisa. The next one is coming in Nandi Hills. Ya pili na ya maana kwa sababu wenzangu amenena mengi. Ni jambo ambalo naibu wa rais ulichukulia kibao mbele ukatuito kwa hii mambo ya fileo, miadarati na pombe haramu. Ambayo sasa wakati ulianza hii vita, sisi kama viongozi, every time we get a microphone, we have to speak up about it. Tunataka pia kanisa basi tushike mkono. Na niko na request moja kutoka wa mama kutoka kule Nandi Hills na kanisa ya Nandi Hills. Na hii message niliambiwa ni kuambie naibu wa rais, ndio wamesema wewe you are the best messenger kufikisha hii message. Tunataka kumkaribisha Pastor Rigathi Gachagua kule Nandi Hills kabla hata hujafika. Tukuje tujadiliane hii mambo ambayo she's been doing an amazing work on matters as kusaidia vijana na pia mambo ya hii ya miadarati. So kwa hivyo naibu wa rais, hiyo ujumbe tafadhali tupitishie pale na mimi nifike tuweze tusaidiane pamoja kwa hiyo side. Nataka basi niseme la mwisho. Ndugu yangu senator ameongea hapa na amechomoka. Na najua wote tumecheka hapa, tumefurahia hayo mambo. Lakini nataka niwaeleze hivi. We chose as leaders that we will consult. Tutaketi chini, hii ni serikali yetu. Wakati Kashagwa akiwa hapa na rais, kila jambo lina mpangilio. Huyu Murkomen has been the closest cabinet secretary ever for us as leaders.